Maraba. Umetoka wapi? Mimi nimetoka kuchimba dawa. Kwa sababu jirani yetu pale anasumbuliwa sana na chango. Nikaona ni bora nikamchimbie dawa, nikamtibu. Wewe huo uganga umeanza lini? Tatizo lako wewe kidawa ni mbishi. Nilishakwambia wewe huna uganga wowote. Zaidi ukishasikia mikelele huko inakusumbua misauti yako hiyo, ndio unakuja mimi kunipa heka heka huko. Baba lako liko ndani huko muda wote limelala miguu juu. Huja hata siku moja kulisumbua. Usinizeeshe bure mtoto wa mwenzio kanizeesha mapema. Kingine usichokifahamu, ninakuchukia. Malka, unaweza ukanambia kwamba unatoka wapi na unaelekea wapi sasa hivi? Umeshindwa kujibu. Na vipi kuhusu mdogo wangu? Umesahau fika kwamba wewe ndiyo mlinzi wa mdogo wangu? Sasa yuko wapi sasa hivi? Yaani inafika kipindi unamwacha mdogo wangu alafu unatembea peke yake. Unahisi matatizo yakimpata ni nani atalaumiwa? Au unachukulia kirahisi rahisi sana ili jambo? Unafikiria kwamba akipata matatizo chifu anaweza akakuelewa wewe? Ihari kabisa unajua wewe ndio umepewa zumuni na dhamana yake. Una makosa haya matatu. Kosa la kwanza ni kwamba hujui unapoelekea na hujui unapotoka. Hujanijibu. Lakini kosa la pili, umemwacha mdogo wangu Asu na haujui yuko wapi. Lakini kosa la tatu haujanijibu nilicho kuuliza. Yaani kama mimi ndo ningekuwa mamako mzazi, ile siku ya kukuzaa ningekunyongelea mbali. Kitu gani bovu hivi? Fupi, upala upala, sura mbovu, yani hueleweki mbele wala nyuma. Ni vile tu nimekukuta mundani, shukuru. Na sivu, nisinge kupokea hata sikuwe. Nimekuandalia chakula ndani. Ni vema ukala na ukapumzisha ilo komwe lako mle ndani. Nikikuta umetoka kwenda kumtibia mtu yoyote, utajua kwa nini mimi naitwa kama hujanizaa. Lakini wewe ni mamangu wa kambo. Na nakuheshimu sana mamangu. Siwezi kukuvunjia heshima hata siku moja. Au unawaza nini? Yaani unanichukuliaje? Ni kweli mwana wa falme. Nimekosea kumwacha mdogo wako. Ila naomba uniache. Maana ninapoelekea pana umuhimu sana. Marka, unasemaje wewe? Yaani unapoelekea pana umuhimu kuliko familia yangu? Pana umuhimu kuliko mdogo wangu Asu? Na maana pana umuhimu kuliko hata chief? Ni sehemu gani ambayo ina umuhimu kuliko familia yangu mimi? Mimi kama mtoto wa chief mahabari. Hivi unajisikiliza vizuri? Au, huyo ananichukuliaje? Kuna sehemu ambayo ina umuhimu kuliko katika imaya ya chief? Umepewa dhamana na umepata kibali cha kuwa karibu na chief, cha kuwa karibu na familia ya chief. Usitumie vibaya. Usitumie vibaya madaraka hayo. Sio, unanielewa? Nisamehe mwana chief. Nimekosea kusema ninapoelekea pana umuhimu kuliko familia yako na wewe mwenyewe. Ila naomba niruhusu niende. Maana naona aibu kuongea mbele yako. Marka, unanitaka?
haina haja kuninanga kiasi hichi na kuniambia mimi ni mbaya. Mbona mimi nakupenda mama na kuheshimu? Kwa nini unanisema vibaya kiasi hicho mama yangu? Nimekukosea nini? Unaponinanga kiasi hicho na kuniambia mimi ni mbaya, unakosea sana. Tambua mimi ni mwanao. Kwa sababu yule aliyoko ndani ni mume wako wewe na mimi ni babangu mzazi. Wewe ni mama yangu. Nakuheshimu sana mama. Kwa hiyo unaanza kuingilia majukumu yangu ya ndoa, si ndio? Unamaanisha kwamba mimi sijielewi. Siyajui majukumu yangu ya ndoa. Si ndio unachokimaanisha? Au labda unajua kwa nini babako ananipenda? Unataka kujua siri zilizofichika? Eh? Unaweza kaenda kuendelea na mambo yako. Maana mimi ninavyojua kwamba mtu ukimuonea aibu basi utakuwa unamtaka. Sasa sema tu kwamba kama unanitaka ijulikane. Labda tu nikwambie tu Malaka. Kama unanitaka hayo mawazo yaondoe. Mimi siwezi kuwa na mtu maskini kama wewe. Wewe ni kijakazi wetu tu. Mimi naezaje kuja kumuoa kijakazi? Eti Suma. Mimi ninaweza nikaja kumpenda kijakazi kama wewe? Hayo mawazo toa katika akili yako. Sawa. Sawa. Mimi nimekuruhusu. Unaweza kwenda hiyo sehemu ambayo ina umuhimu sana kuliko familia yangu, kuliko chief, kuliko mwana wa chief. Unaweza kwenda. Unaweza kwenda. Nataka umfuatilie nijue wapi anapoelekea. Alafu uje unipe taarifa. Sawa mwana wa chief. Suma. Mbona kama uko sawa? Ni kweli siko sawa. Kwa sababu na wasiwasi sana juu ya familia yangu pamoja mimi mwenyewe. Kidondolo. Mimi na mtoto wa chifu nampenda nani? Swali gani unaniuliza hivi? Mimi nakupenda wewe. Na wewe ndio kila kitu kwenye moyo wangu. Kwa nini unaniuliza hivi? Nimekutana na kidawa. Kanieleza kila kitu kuhusu mimi na wewe. Unajua sasa hivi umekuwa sio mtoto tena. Sasa inabidi tuangalie na tukabidhiane majukumu. Kwa sababu ukiangalia baba amesongwa sana na ametingwa sana na kazi zake. Kwa hivyo kuna majukumu inabidi tukabidhiane. Na nakupa majukumu ambayo unatakiwa uyafuate. Nakupa majukumu ya kusimamia mashamba yote ya baba ya maembe. Kwa sababu ukiangalia msimu ndio umefika. Tusije tukapoteza maembe mengi kama msimu ule uliopita. Sasa kwa vile mimi niko nafuatilia mambo ya mananasi
na baba anafuatilia mambo yake huko. Ni vyema sana ukafuatilia hilo jukumu. Nimekutana na Kidawa. Kanieleza kila kitu kuhusu mimi na wewe. Na kanieleza kuhusu wewe na mtoto wa chifu. Ah. Manga. Ni kweli. Hata mimi nishaye kukutana na Kidawa. Na aliniambia hivyo hivyo unavyoniambia wewe. Lakini hakuna ukweli wote wa maongezi yake. Mimi nakupenda sana wewe. Kwanza hata ukiangalia mimi na mtoto wa chifu tunaendana kweli? Atuendani. Mimi na yeye ni wapi na wapi? Mapenzi yangu mimi yote yapo kwako. Kwa hiyo swala nilikufanyia mpaka uncheleweshe muda wote mia. Ndiyo. Na Kidawa aliniambia kwamba mahusiano yangu mimi na wewe akiwa wazi itakuja ni nyongo. Ah, hapana. Haiwezi kutokea kitu kama hiko. Huwezi kunyonga kama mimi nipo ndani ya kijiji. Naka, kwa jinsi ninavyokupenda, siko tayari kuwa na mapenzi wa yako, mimi nikiwepo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa leo uko sawa, mimi ningeomba siku ya leo uweze kwenda nyumbani kwetu. Iliweza kukufariji. Madenge, nipe ripoti. Mwana wa chifu, uliniagiza nimfuatilie Marika. Nimemkuta na kidondoka katika hali ya faraga. Unasemaje wewe?